الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. أما بعد، يكم شكور من يزمك سبحانه وتعالى نكم تكي رحمة متميت محمد صلى الله عليه وسلم نكوسيني بي نكوسي نفسي أنغو كم من يزمك سبحانه وتعالى وكسوم قرآني داني سورة الذاريات آية 56 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza ama anatueleza lengo la kuumbwa kwetu sisi. Ametuumba na kutuleta katika dunia hii, lengo kuu ni nini? Anasema hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema Bismillahir Rahmanir Rahim وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Sijawaumba majini na watu isipokuwa nimewaumba kwa ajili ya kuniabudu mimi. Aya hii inaonyesha mapenzi makubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi kwa kutueleza kuwa nimekuleteni, lakini lazima mjue nimekuleteni kwa sababu gani. Hakuna sababu nyingine isipokuwa ni kumwabudu yeye. Na katika msisitizo akalisema tena jambo hilo kwa aina yake ndani ya suratul Qiyama, nayo ni aya ya 36. Kama vile anatupa message maalum kuelewa hili jambo na lengo analokusudia. Akasema ayahsabu al-insanu an yutraka suda. Hivi anadhani mwanadamu tumemuumba halafu tukamwacha bure bure, hajaamrishwa chochote kufanya na wala hajakatazwa chochote kukiwacha? Jibu lake hapana. Lipo lengo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilokusudia. Kwa maana hiyo, kila mmoja wetu anatakiwa atambue kuwa kwamba ameletwa katika ulimwengu huu kwa lengo moja tu la ibada. Na kwa kuwa neno ibada ni neno la Kiarabu, na wanasheria nao wameliwekea maana yake halisi, ukisema ibada maana yake nini? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yeye anatuarifisha, anatupa muongozo na kulielewa neno ibada maana yake ni nini. Anasema al-ibada, ibada hiya ta'atullahi bimtithali awamiri, ni kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza zile amri zake na kuacha yale makatazo yake, lakini kwa sharti ala sunnati rusul, kwa muongozo na taratibu walizoelekeza mitume. Kwa hiyo wewe ukiwa unafuata amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na unaacha makatazo yake kwa namna walivyoelekeza mitume, hasa hasa katika umma wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi hapo umefanya kitu kinachoitwa ibada. Na sehemu nyingine wakasema wanachuoni kuwa hili neno al-ibada, neno ibada ni ismu jamia, ni jina linalokusanya likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda, kila ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kinampendeza na kinamridhisha, basi hiyo ni ibada. Kuanzia kwenye kauli,
mpaka kwenye vitendo. Suala la ibada ni muhimu sana, kwa sababu hata hiyo mitume iliyopita na mpaka mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika kazi kubwa waliopewa kuifikisha kwetu sisi, ni suala lile lile la kuhimizwa watu kufata utaratibu anaotaka Mwenyezi Mungu kwa maana ya ibada. Ukisoma katika suratul Ra'd aya 36, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul, sema e Muhammad, innama umirtu an a'budu Allaha, hakika si jenginelo, nimeamrishwa mimi kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala ushirika bih, na wala nisimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mambo niliyoamrishwa mimi, kwanza kabisa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala nisimshirikishe. Ilaihi ad'u, kazi hii mimi ndiyo suala langu kubwa nilioletewa, kazi yangu kulingania watu wamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maana wa muabudu. Wa ilaihi ma'ab, na kwake yeye ndio marejeo. Akasema tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhimiza suala hili la ibada katika suratul Anbiya aya ya 25. Mwenyezi Mungu anasema, wama arsalna min qablika min rasulin, hatujamtuma kabla yako mtume yoyote, illa nuhi ilaihi, isipokuwa tulimpelekea wahyi mtume huyo, annahu la ilaha illa ana, kwamba siku zote aseme hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, isipokuwa mimi tu Mwenyezi Mungu. Fa'buduni, basi niabuduni. Akasisitiza tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Anbiya aya 36, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, wallahi hakika tumetuma katika kila umma mtume. Lakini mtume huyo suala zima anaotakiwa alitangaze na hakikishe watu wanalifanya, ani'budullaha, aseme muabuduni Mwenyezi Mungu, wajtanibu tawaghut, najitengeni kabisa na mjiepusheni na shetani. Aya hizi zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusisitiza na kutuhimiza kurudi katika lengo la sisi kuwepo katika dunia hii. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu anasisitiza na kusema, sijamuumba mwanadamu wala jini isipokuwa lengo kuu ni kunifanyia ibada mimi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika watu wenye kufanya ibada zake. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun jalla jalaluhu fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. آمين يا رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. إن يواجه من يزمه نقوسين تينا نقوسي نفسي أنكم كم من يزمه سبحانه وتعالى لنقو لسيسي كليتو كتكولي منقوهو na tukapewa umri maalum wa kuishi katika ulimwengu huu, lengo kubwa ni kufanya ibada. Na kama tulivyofundishwa na wanachuoni, ibada ni jambo lolote ambalo una hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analipenda na kuliridhia, lolote lile.
Sheikh Ibn al-Qayyim, mwanachuoni mkubwa huyu, yeye anatufundisha na kutuelekeza swala zima la ibada. Yeye anasema innal ibadata muqassama ala alqalbi wal lisan wal jawarih. Anasema ibada kama ibada imegawika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza alqalb, moyoni. Lazima uhakiki moyo wako unakusanya vitu gani. Je, hicho ulichokisanya katika moyo wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakipenda? Ulichokisanya katika moyo wako, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakiridhia? Wanatuoni wakatueleza kuwa kila jambo ambalo ni maradhi ya moyo, kama vile hasad, nongwa, chuki, kibri, kujiona, kujionyesha ama kufanya mambo kwa ria, na hasira ambazo zinapelekea ufanye maamuzi mabaya yakawa yako nje na sheria, haya ni katika maradhi mabaya ambayo mwanadamu anatakiwa lazima apambane kuyaacha. Asiwe na chuki, asiwe na kibri, asijione, asijionyeshe kwa watu, akafanya mambo kwa ajili ya watu wengine, akawa hafanyi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya jambo hilo kwa kuacha haya aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi elewa tayari umefanya ibada. Imekuwa ni kawaida watu wengi wanadhani ibada ni kusali tu ama kufunga tu, lakini anaweza akawa anaswali mtu huyo lakini ana chuki nyingi sana. Yawezekana chuki hizo anazo kati ya familia yake, yawezekana chuki hizo anazo ndani ya wafanya biashara wenzake, yawezekana chuki anazo ndani ya watu wake waliomzunguka katika mambo yake. Baya zaidi inakwenda mpaka hata msikitini tu. Mtu yuko msikitini lakini ana chuki na maamuma mwenzake, au ana chuki na imamu wake, bado hujaelewa maana ya neno ibada. Neno ibada, kwanza kabisa, mwanachuoni Ibn al-Qayyim anatueleza, kwanza kabisa inaanzia katika moyo. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatukataza vitu vingi sana. Katika moja aliyotukataza, akatukataza hata kibri. Na hili ni tatizo kubwa katika jamii yetu, kibri. Ndio pale Mwenyezi Mungu akasema katika suratul Isra, wala tamshi fil ardi maraha, usitembee katika ardhi kwa maringo. Innaka lan takhriqa al-ardha, hakika wewe ringa utakavoringa, dundika and tembea unavyotaka, huwezi kuipasua ardhi. Walan tablugha al-jibala tula, na wala huwezi ukarifuka mpaka ukaishinda milima. Ni kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka katika moyo wako wewe mwenyewe lazima uhakikishe kwamba huna maradhi ya kimoyo. Ibn al-Qayyim anatuongoza, anasema sehemu ya pili natakiwa mtu afanye ibada, aifanyie ibada sehemu hiyo, al-lisan, kwenye ulimi. Unachokizungumza, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakiridhia? Hicho unachokizungumza, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakipenda? Leo hii mtu unaweza ukamkuta ni mwenye kusali, ana swali, lakini akitoka nje ya swala, akitoka msikitini akaenda nje ya hapo, maneno yake ukiyasikia utashangaa, utastaajabu kwamba huyu mtu vipi? Lakini mwenyewe anahisi kuwa anafanya ibada. Ibada haibaki kwenye swala tu au kufunga. Ibada ina mambo mengi. Katika sehemu ya pili ni al-lisan, ulimi. Tazama nini unasema, kile unachokisema, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakiridhia? Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan,
Yeyote anayemwamini Mwenyezi Mungu na anaamini siku ya mwisho ipo, basi aseme lilokuwa bora. Kama hana lilokuwa bora, basi anyamaze. Sehemu ya mwisho, aljawarih, viungo. Sasa watu wengi sana kwenye upande wa kiungo tunajisahau. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa mwili huo. Tazama mwili huo wapi unautumia. Mwili huo wapi unaupeleka. Ukifanya hivyo, ukawa makini wapi napeleka mwili wangu. Mkono wangu nautumia wapi? Miguu yangu naitumia wapi? Na viungo vyangu vyote navitumia sehemu gani? Je, hii sehemu ninayotumia kiungo hiki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaridhia? Mwenyezi Mungu anapenda? Kwa sababu ipo siku hicho kiungo unachokitumia ima kwa mkono wako kuandika hesabu mbalimbali za kudhulumu wengine, ama ukatumia miguu yako kwenda katika sehemu ambazo Mwenyezi Mungu haziridhii, iwe baa na sehemu nyingine zote, elewa, itafika siku Mwenyezi Mungu anasema, atasema na kutangaza, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Wataambiwa wanadamu, leo hii tunafunga midomo yenu, tutaizungumzisha mikono yenu, tutazungumzisha miguu yenu. Utaweza kujitetea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia hicho kiungo, kwa sababu hicho kiungo chenyewe ndio kitakachotoa ushahidi wapi ulikitumia. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kufanya ibada. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارض عن أصحابي أجمعين، خاصة أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم.